Ilipofika saa 3 usiku, matukio matatu ya hatari yalikuwa yanatokea kwa wakati mmoja, yakisukumwa na nguvu ya ajabu kuelekea kwenye uharibifu. Huko kwenye baa ya AAA, mvua ilikuwa inaanza kunyesha rasha rasha. Fred alitoka akiyumba, funguo za gari mkononi, akiwa amelewa chakari baada ya kumwacha Irene. Nilimwangalia kupitia kioo cha helmeti yangu. Sikuona mlevi, niliona maiti inayotembea. Fred aliwasha gari na mimi nikawasha pikipiki kumfuata. Lakini wakati Fred anawasha gari lake, mita chache tu kutoka hapo, Irene alikuwa amekaa kwenye benchi la kituo cha polisi Usa River. Macho yake yalikuwa mekundu kwa kulia. Mbele yake alikuwepo Inspekta Komba. Irene, kwa sauti ya unyonge, alimwambia inspekta kuwa amechoka kupigwa na Fred, na akafunguka kuwa Fred ana bastola na yuko baa ya AAA. Bila kujua kuwa Irene anatafuta haki kwa njia ya sheria, mimi nilikuwa napeleka haki kwa njia ya sindano. Kwa kumtaja Fred polisi muda ule ule ninaenda kumuua, Irene alikuwa ananiweka mimi kitanzi shingoni bila kukusudia. Tukirudi barabarani, Fred alisimamisha gari pembeni ya njia ya kuelekea maji ya chai ili ajisaidie kichakani. Hii ilikuwa nafasi yangu. Nilizima pikipiki na kushuka. Mvua ilinisaidia kufuta sauti ya nyayo zangu. Nilikaribia nyuma yake kama chui. Fred aligeuka ghafla na kuuliza mimi ni nani, lakini sikumjibu. Nilimkaba koo. Stori ndiyo kwanza inaanza na mambo yanazidi kupamba moto. Ili usipitwe na sehemu inayofuata na kujua hatima ya Lucas, hakikisha umebonyeza subscribe na kuwasha kengele. Usikubali kusimuliwa na watu, kuwa wa kwanza kutazama hapa hapa. Mkono wangu wa kulia ukapeleka sindano shingoni. Psst! Fred alijaribu kupiga kelele, lakini sumu ya potassium ilifanya kazi haraka. Macho yake yalitoka, yakakutana na macho yangu, na sekunde 5 baadaye mwili uliishiwa nguvu. Wakati napanga maiti ya Fred kwenye gari ionekane kama amelala, huko nyumbani mjomba Zito alipokea simu nyingine kutoka kwa wapelelezi wake. Walimwambia ukweli mchungu, yule mfanyabiashara yuko nyumbani kwake Moshi, mzima wa afya. Mjomba Zito alisimama kwa hasira, akatupa glasi ya mvinyo ukutani na kusema kwa chuki, "Lucas, umenisaliti." Bila kujua kuwa nimeshagundulika, nilirudi kwenye pikipiki yangu eneo la tukio na kuondoka kwa kasi kuelekea Tengeru, nikijihisi shujaa. Lakini katika haraka hiyo, sikugundua kuwa nilidondosha kifuniko cha sindano yangu kwenye matope. Dakika chache tu baada ya mimi kuondoka, taa za gari la polisi zilimulika eneo hilo. Inspekta Komba na Irene walishuka kumkamata Fred, wakidhani amelala. Irene alipoona Fred hamki, alipiga yowe. Inspekta Komba alipomulika tochi chini kuchunguza, mwanga ukatua juu ya kile kifuniko cha sindano nilichodondosha. Komba alikiokota, akakiangalia na kutambua kuwa hicho si kifo cha kawaida. Baridi ya Arusha ilizidi kuwa kali usiku ule, lakini mimi nilikuwa natoka jasho jembamba la hofu. Nilipofika Tengeru, nilisimamisha pikipiki yangu pembeni ya taa za barabarani ili kuvuta pumzi na kujipongeza kwa kumwokoa Irene. Lakini nilipoingiza mkono mfukoni ili kuhakikisha vifaa vyangu vipo salama, moyo wangu ulisimama. Mfuko wa jacket ulikuwa wazi, sindano ilikuwepo, lakini kifuniko chake cha silva hakikuwepo. Kumbukumbu zikanirudia haraka kama radi. Nilikumbuka jinsi nilivyomvuta Fred kwa haraka kutoka kwenye matope kumuingiza garini. Lazima kifuniko kilidondoka pale. Nilitamani kugeuza pikipiki nirudi eneo la tukio, lakini nilipoangalia nyuma kuelekea Usa River, niliona mwanga mwekundu na bluu wa taa za gari la polisi ukimulika anga. Njia ilikuwa imefungwa. Nilijua nimeacha sahihi yangu kwenye eneo la mauaji. Wakati mimi napambana na hofu hiyo barabarani, huko kwenye eneo la tukio, Inspekta Komba alikuwa ameshikilia kile kifuniko kwa umakini mkubwa, akiwa amevaa gloves nyeupe. Irene alikuwa amekaa kwenye gari la polisi, akitetemeka kwa mshtuko wa kuona maiti ya mpenzi wake.
Komba alimwangalia Irene na kumuuliza swali moja la kizushi. Binti, wakati unagombana na marehemu, kuna mtu mwingine yoyote aliyekuwa anawafuatilia au mliona kitu chochote cha ajabu? Irene, kwa bahati mbaya au nzuri, alitikisa kichwa kukataa. Hakuwahi kuhisi uwepo wangu. Lakini hatari kubwa haikuwa kwa Inspekta Komba pekee. Huko Ngongo-Nare, mjomba Zito alikuwa ameshahitimisha hukumu yangu. Baada ya kugundua kuwa nimemdanganya na yule mfanyabiashara yuko hai, mjomba hakupiga kelele wala kuvunja vitu tena. Alikaa kwenye kochi lake kwa utulivu wa kutisha, akasafisha bastola yake na kisha akachukua simu kunipigia. Simu yangu iliita wakati nikiwa bado nimechanganyikiwa tengeru. Nilipoona jina la mjomba kwenye kioo, nilijua hii siyo simu ya kawaida. Niliipokea kwa tahadhari. Sauti ya mjomba ilikuwa laini, yenye upendo wa kinafiki. Lucas mwanangu, najua umechoka na kazi. Njoo nyumbani, kuna mgeni muhimu amefika, anataka kukuona. Na pia nina zawadi yako ya kazi nzuri uliofanya Moshi. Mwili ulisisimka. Mjomba hatoi zawadi usiku, na hakuna mgeni anayetembelea mauaji saa 6 usiku. Nilijua huo ni mtego, lakini nilijua pia nikikataa kwenda atajua nimeshtuka na ataanza kumtafuta Irene. Nilikata simu, nikawasha pikipiki. Nilikuwa naenda kwenye tundu la simba nikiwa nimebeba siri mbili, siri ya kifo cha Fred na siri ya usaliti wangu. Hebu ngoja, samahani, kabla hatujaendelea na utamu huu. Kama unaifurahia simulizi hii, naomba ubonyeze alama ya like hapo chini kuipa nguvu video hii. Pia, hebu niandikie kwenye comment, unadaka simulizi hii ukiwa wapi? Mfano, natazama nikiwa Tukuyu Mbeya, au nipo Iringa mjini. Dondosha komenti yako sasa hivi, nami nitapita kukujibu, kisha tuendelee na story. Watu wengi wanadhani nilimsaliti mjomba Zito kwa sababu ya Irene tu. Hapana. Irene alikuwa kiberiti tu, lakini kuni zilikuwa zimeshajipanga muda mrefu. Siku 2 kabla ya kukutana na Irene, nilikuwa nimeshaenda Moshi kumalizana na yule target, mzee Temba. Mjomba aliniambia Temba ni shetani, tapeli anayemeza jasho la wanyonge. Nilikwenda na sindano yangu nikiwa na hasira ya kutenda haki. Nilimkuta mzee Temba kwenye hospitali ya KCMC. Sikutaka kumuua wodini, nilitaka kumvizia pakini. Lakini nikiwa namchungulia dirishani, niliona kitu ambacho kililegeza mikono yangu. Mzee Temba hakuwa anadhulumu mtu. Alikuwa amempigia magoti daktari, akilia machozi, akimwomba aokoe maisha ya mtoto wa shule aliyegongwa na gari ambaye hata hamjui, na akatoa begi la pesa kulipia matibabu yote. Kwa mara ya kwanza nilijiuliza, huyu ndiye shetani mjomba aliyenituma kumuua? Hapo ndipo nilipogundua siri nzito. Mjomba Zito hakuua ili kusafisha dunia, aliua kwa ajili ya biashara. Mzee Temba alikuwa mshindani wake kibiashara, na mjomba alitaka kumuondoa ili atawale soko. Nilirudi Arusha bila kumuua. Moyo wangu ulikuwa mzito. Nilijua nikimwambia mjomba ukweli, ataniua mimi. Hivyo nilipokutana na Irene, nilikuwa tayari nimevunjika moyo. Nilikuwa natafuta sababu ya kuacha kazi hii. Irene hakuwa sababu ya mimi kuwa msaliti. Irene alikuwa sababu ya mimi kutaka kuwa binadamu tena. Na sasa, ninapoenda Ngongo-Nare kukabiliana na mjomba, najua silindi tu mapenzi yangu kwa Irene. Nalinda dhamiri yangu ambayo iligoma kumwaga damu ya mzee Temba.